Hello guys, hello Team Nata. Welcome and welcome back to our YouTube channel. Guys, we have missed you so much. It's been a while hatuja shoot prank am I anything. So leo nataka kupiga prank moja niliona YouTube. Guys, mimi nikifukuzwa tu mnitafutie place. Mtu anitafutie tu place nikuje niishi na yeye hapa sioni nikiendelea. Hiyo vile kutakuwa. Okay guys, the prank is nataka ku accuse my baby, my boyfriend of changing his password. Na nimwambia na cheat. Niende to extend ya kubeba mabags, kupack manguo kama reaction vile itakuwa. Okay, amekuwa live ya TikTok the whole night. So ndo amelala saa hii mchana, nataka kumprankize. Haki nikifukuzwa mimi sijui. But it's okay, lazima tupige content, ni lazima. Hiyo ni lazima, atake asitake tutaipiga. Yeah. So guys, let's go tuone reaction yake vile itakuwa wanangu. A few minutes later. Baby. Najaribu kuweka password yako ingi. Niambie password yako ni? Password yako ya simu ni? Yeah, bado nalala password tamaa. Si unajua anga ya. Aingi, nikiweka aingi. Mweka hiyo pattern ya kwanza. Aingi, nakwambia tu aingi. Lakini ume lock screen. Naifunguki. Nikamuka na. Baby surely. Si kuna vitu nataka kutuma na umeshalala kabisa. Nataka kutuma. Ama kwa nini unadhani naifanyia nini surely? Kwa nini unadhani nataka kuifanyia nini? So mko niwekee password kuni niki useme. 1114. Ai. Wani amjuangi password yangu ama nikupitie. Acha ingi. Nini aingi? Si password aingi. Inasema incorrect password. Sasa nikaomba na kuwekea. Ni password ama ni pin? Hebu baby niweke password tafadhali. Mimi sitaki tuanzane maneno sahihi. Niamka na kuwekea. Tunaanza maneno. Ama ni nini unaficha kwa hiyo simu utaki nione? Ni nini unaficha basi utaki nione? Unajua last time niliona vitu hapo na sikukuuliza. Nini uliona? Unanisumbua love ya. Siwache mtu alale. Wewe unajua nimesinda usiku kasi jalala. Nini bana wewe sasa? Uamko niweke password kama uweke useme. Sasa password na kuna. Mimi nimechoka kwanza kitu. Password na kusalala kwangu password ni muhimu sana. Si ni 1114. Aingi nasema incorrect. Nimechoka bwana. Okay. Hivyo vile umechoka ndio pia mimi nimechoka, na acha nikuonyeshe. Sasa simu yangu, si kuna simu yako. Unaonanga saa zote ni za mchezo hapa. Kuna simu yako. Na sina kwambia kuna vitu nataka kutuma. Nini unataka kutuma? Nini unataka kutuma huku tuma mchana yote? Na nilijua tu kuna kitu naficha kwa hiyo. Nini naficha? Nini naficha? Unadhani sijui? Mbona unataka kuweka basi ni change 1114. Si wengi 1114 na majibu yake. Change ya nini? Ulichange ya nini basi? Nataka sijui. Nina tafuna la bwana. Sawa. Lalo ukiamkuta nipate hapo, nadhani mimi kila siku na joke na wewe. Wewe wafanya tu vitu umependa. Mimi najua password yangu ni 1114. Siweke. Na sima kajamu nataka nadhani ukiona kataje inakataje ukisha block si unshauri ya kupeleka kwa fundi afungue. Mimi 1114 ndio unajiona password yangu hata wewe unawekanga. Najua saa zote unaonanga ni za joke, wakati uone vile nafanyanga. Sasa ulikuwa unasema nifanye kitu nataka hata kwanza. Na kwanga nimechoka na wewe na hata ujui. Una kwanga dramatic. Tuende kuonyeshe drama zangu mali zimeja. Baby utaka password ama uweke? Unajua mimi nachoka. Mimi sio password inakimbia. Si nikiamka nitaweka. Na ni nini unaficha sasa hivi? Nimechoka. Nini unaficha kwa hiyo simu? Kuna kitu lazima kuna kitu naficha. Nini naficha? Kwani simu ni store? Na simu ni store inaficha kitu. Na mimi hata umenichokesha kabisa. Na nimechoka.
Mimi nimechoka kama punda hapa, mimi nimechoka bana. Wewe ushaamka ulilala usiku yote ukingorota, sasa mimi napata usingizi yangu nipumzike, wewe unanisumbua. Unajua, oh, kama ni vile mimi ndiye mtaki kuniekea, si ndio? Ni sawa. Ni sawa, fanya kitu kinakufurahisha basi. Ngoja kwa dramatic. Ndio ndo nasema fanya kitu kinakufurahisha, kama kitu kidogo kama password. Ongea na marafiki wako sasa ukaanza kisirani hapa. Kitu kidogo kama password utaki tu kuweka. Si weke level 14. Na hiki tunaimba ni gani? Si ni change. Utaki nione vitu zako, kuna vitu unafuta. Nilianza kukushuku kitambo, sidhani ndo nimeanza sasa. Shuku tu bwana. Okay. Mimi najua. Hivyo ndo unaweza sema, hata nimejua. Kwa labda tumbana najua na niko nini bwana. Ni mtu anataka hata nipumzike, huyo si ni mtu anataka kukua, si ni shetani huyo. Nitaka upumzike. Oh, sasa unaanza kuniita. Unasema nimetaka nitaka upumzike, si ndio? Nitoke bei. Ya sasa wewe umevalue vitu unataka kutuma kwa simu yangu kuliko hata ku rest kwangu. Si lazima si mimi nita rest nitakuwa hapa kwani naenda safari. Na sasa kwani lazima waje? Kwani lazima waje? Wewe ndio umeanza kuagi. Wewe ndio umeanza kuagi. Sugeka tu paso damu ukiego utakufa. Tuleta hiyo simu hapa. Wewe ndio umeanza kwa kitu. Ukiego utakufa. Na nilijua tu nafichanga vitu na leta hiyo simu hapa nikuwekee password hiyo yenye nimekupa. 1114. Nadhani mimi ni fala, si ndio? Endelea kuona. Wacha wacha kwa nini bwana? Niache kwa nini? Hata kwa hivyo bwana. Hata kwa mshenzi. Oh, mimi ni mshenzi sasa. Mimi ni mshenzi. Kitambo sikuwa mshenzi, sasa ndio nimekuwa. Ukishaongea na mama rafiki wako wenye ulikuwa unaongelesha usiku, nadhani sikuwa nakusikia. Sawa. Ukishaongea nao na kupea kisirani. Nadhani wataishi na wewe na hiyo kichwa yako vile unakuwa neno langu unakuwa shetani. Sasa unaongea vile unataka. Ongea vile unataka. Vile hiyo kichwa yako inaenda spidi, hakuna mtu atakutolerate. Si wazazi wangu wako ama walishaenda? Kwani utazeka kwani? Okay, sasa tumeshafika hapo. Acha hata sikufika hapo, wewe ndio unafika na mimi. Usilete hiyo simu. Sasa tunaongelesha nini? Acha niingize mango zangu hapo uone vile naenda. Ngo na dhani mimi nitakubembeleza kila siku jioni saa 7 bado nakubembeleza. Mimi sina hiyo nguvu. Sina nguvu ya kubembeleza mtu. Wewe kama utaki kubaki tu hapo. Wewe hayo simu yako hapa. Tuamko utafute uniekee password. Wacha hizo upuzi bwana. Wacha ujinga. Sasa nini kubwa hapo? Nini kubwa hapo? Password na Ati nini? Mimi sioni mwenye anatoa vita juu ya password ya mwanaume. Oh. Muoni, leo utamuona. Tulia tu hapo uone vile naendanga. Nadhani mimi nitakupa. Wapi simu yangu ni kuweke hiyo password? Hata sitaki unaweka nini nilishakataa. Kwani hata hii simu yako wewe unanipeanga password? Weka si utoe hiyo simu yako karibu na mimi itanilipukia. Nimesema password ni kitu umekataa kuniwekea. Si ulete hiyo simu yangu nikuwekee password. Simu yangu iko wapi? Hiyo simu iko wapi? Mimi nadhani mimi na joke na wewe. Nikikwambia kitu naona ni kama ati mimi. Na hiyo simu yangu iko wapi? Sema nimeambiwa vitu, si ndio? Nimeambiwa vitu, si ndio? Sasa sifai kukua na marafiki, si ndio? Sasa wewe ukishaongea vitu zako kidogo kidogo watu wakiongea kitu ushapaka. Acha nikuonyeshe. Pack tu leo babe, pack tu bana. Sawa. Mimi pia nimechoka. Choka kabisa tu kitu. Sawa, kitu kidogo wewe ushapaka. Kitu kidogo wewe ushapaka kila time. Au jielewi ingi hata wewe. Hati sijielewi. Hiyo ni sikujielewa. Sasa unapaka kwenda wapi? Kwani sina kwenda. Mtu anaamua maisha mara moja bwana. Hakuna maisha naamua maisha, nimeamua ni ya kupaka. Tuwe kila time mtu akiongea nini ushapaka, ushapaka. Wewe baki tu hapo ukiona nikipaka. Hebu lete simu yangu. Nileta nini suamko utafute kwenye iko? Wewe leta simu yangu. Hakuna simu naleta. Sasa utaki nikuweke hiyo password. Sitaki, hizo vitu naficha siwendo uongee nao kila time basi. Nimesema mimi ni mwenda wazimu. Basi unipigie mlango kifuli. Nipeleke, nipeleke wazimu mbali. Ah. Na unaacha simu yako. Unipe simu yangu ndio uchukue simu yako pia. Acha simu yako siku simu yako mimi siguzangi, wewe yangu ndio najua kuguza. Wewe malize kuongea na ujue hii imeisha, mimi sitaki. Baby nipe simu yangu bwana. Hata sijui tunaongeleshana nini, hata nafanya ni kuonyesha. Mtu hawezi pumzika, mtu hawezi pumzika. Kwani ameshikwa sipumzike, usipumzike ukitaka. Wewe si unajua ngani kwa live usiku una phone, acha ni pumzika ange mchana nikiamuka bado hizo vitu tutaongelelea. Hizo vitu si bado tutaongelelea.
kukwambia kitu kidogo kama mbona unakuanga hivyo wewe kukwambia unekee password unaona sijui aje sasa password imeleta hizi vitu zote ama zilikuwa vitu vipi ulichange nini nilichange nini si nimekwambia unilipe simu yangu sijachange nimechange password za ngapi nimechange nimewahi change tangu nikuwe na wewe nimewahi change password yangu wewe hata kama ulichange ama kuchange mistari na si ulete simu yangu mbona unaleta kaka Israeli na utaki nikopo kwa city mtachukua acha mimi nipe simu yangu babe utafanya nini sipokuvuko acha hizo joke unajua nadhani mimi na joke na wewe pia wewe acha hizo joke acha hizo joke kwanza mtu anasikizanga maneno nasikiza basi hizo kisrani zako acha ongea kama unu haitakusaidia nipe na siongea itanisaidia nipe hiyo simu na hiyo password kwa hivyo utaniambia shida ni wewe maybe wewe ndio umechange kuzunajua password yangu unaweza change bado bebo acha mimi ni change ili nisaidie na nini shule na mimi ni change nisaidie na nini si ndio unajua watu na chat na wao sasa wewe ujui kitu yenye mission yenye uko nayo mission miss na kwa hiyo simu yangu uwezi change password unianze kutafuta tu maneno unacheka kwana familia kwana familia unaniangalia aje nipe simu yangu God have mercy upon us. Prank gani wapi simu yangu? Si tumekawia hatujafanya prank ya kama kipiki. Uba mka. Na mka naenda wapi na zinafanya? Prank gani baby nipe simu yangu. Simu yangu iko? Siko hapa nakupea kwani naikula shuali. Prank gani aje? Aje sasa ime combine so na nini na password. Ni prank. Baby. Guys, tushakashika taoni. Aoni mambo. Sorry. Ilikuwa baby, prank. Baby, sasa tumeshika. Akaucha melala. Baby, I'm sorry. Na gani? Nikitoka kwa hii blanket nikiwa uchi vile umekanga hiyo kamera hivyo so tabla. Tabla. Guys, tushamshika, nataka kukubali ni kuteta tu. Nataka kukubali na nani sijui hata hiyo. Baby sema kitu. Sema tinaenda. Niko uchi sijaamka baby, nimechoka na. Sema tinaenda forever. Baby, sema tumeweza. Tumeweza nini? Na prank, baby tu na adabu na niambie tiniende. Mm-hmm. Si mtu anataka aende anaenda tu love. Hakuna mali naenda niko hapa. Guys, tushamshika nataka kukubali. Subscribe, like our videos, you share it. Baby nimechoka. Leave your thoughts on comment section. Nimechoka. Na vile umenifanyia? Naona ma red flag hapa zinakaa blue. Naongoja, sawa ni sawa. Wewe inakuongoja, hiyo red flag itakuwa blue. No, no, Marek, my favorite. Vile nikikuamshanga ukilala unakuanga wazimu. Wewe mwenyewe ukiamsha ukilala unakuanga wazimu. Mimi una expect ni kuwe msoft nikilala, si ndio? Si baby mtu anafaa kuwe msoft kwa kuminua yake. Ndapiga queen makofi siku moja ndaamka nipige queen makofi hadi queen ageuke kingdom. So guys, bye. We love you.